tunapoomba maombi hatuna uhakika kwamba haya maombi yanafika wapi? Yanafika mbinguni, lakini kupitia imani tunaamini kwamba Mungu atafanyaje? Atatujibu. Kwa hiyo imani ni kuamini kitu ambacho hakionekani. Kwa hiyo tunaamini kitu ambacho hakionekani. Wewe unaumwa, unaamini kabisa kwamba ipo siku nitapona kupitia imani. Yaani unakuwa unaamini kitu ambacho haujui kwamba kesho utapona. Naona? Kwa imani ni kuamini kitu, kama kwenye maandiko yanavyosema kwamba imani imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani unakuwa na uhakika ya kitu ambacho labda tuseme una biashara yako. Una biashara yako, unaamini kwamba hii biashara yangu ndani ya miaka kadhaa nitakuwa nimefika level nyingine, nitakuwa mtu fulani. Kwa kupitia imani unakuwa unaamini kitu ambacho hakionekani. Sasa tunaenda sasa kuangalia kipengele cha kwanza. Kipengele chetu cha kwanza kabisa kwamba unapokuwa na imani lazima utapata faida hizi hapa. Sasa faida ya kwanza, kuwa na imani, faida yake ya kwanza kabisa unapokuwa na imani. Hii ndio faida ya kwanza kabisa. Faida ya kwanza inasema inakufanya umwamini Mungu. Hiyo ndio faida ya kwanza. Unapokuwa na imani, imani inakufanya umwamini Mungu. Yaani hata kama upo kwenye jaribu gani, ni kama hapo tuliposema kwamba imani ni kumwamini Mungu, ni kuamini kitu ambacho hakionekani. Ndio tunakuja kuangalia sasa kwamba kumbe faida ya kwanza kabisa tunapokuwa na imani ni